Hapo ni mahali ya kilimo, lakini shamba inazidi kuwa ndogo. Na shamba ikizidi kuwa ndogo, ni lazima tuweke mpango ya affordable housing so that we can save on the land fragmentation that is going on and program. And 3,500 units are already in the plan for Bomet County this year, and we are going to make sure that that plan succeeds. Ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, ya kwamba kila ward tunajenga ICT hub. Umesikia ya watu? Saa zingine wanafika huko kwa M-Pesa. Na mnajua vile wanafanya. Watashughulikiwa, wataenda hospitali, watatibiwa na wataenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Bomet, kila mmoja wetu.